Yes, yes. Wadau wangu, nyumba hapa hii. Nyumba inauzwa, wadau wangu, ipo ipo hapa Bamia. Jirani kabisa na uwanja wa Azam. Yaani kama mita 800 hivi. Mita 800 kutoka uwanja wa Azam. Hii nyumba inauzwa, wadau wangu, milioni 33 tu. Nyumba inauzwa milioni 33, ni bei rahisi sana kutokana na nyumba yenyewe isivyo. Nyumba ni kubwa sana kama inavyoonekana, mdau wangu. Nyumba ni kubwa. Mwenye ana shida na yauza bei poa kabisa, milioni 33 tu, sio siri, mdau wangu. Bonge la nyumba. Iko hapa mita chache tu kutoka uwanja wa Azam. Ni kama mita 800 tu. Lipo hii nyumba. Mbande Bamia hapa, jirani na uwanja wa Azam. Inauzwa milioni 68 tu kama inavyoonekana, mdau wangu. Nyumba ni mzuri sana, kubwa, vyumba vinne, vyumba viwili ni master bedroom. Ina sitting na daining na jiko na store na public toilet. Eneo lake ni square mita 400 na document mauziano ofisi ya serikali ya mtaa. Nyumba yetu ndio hapo, mdau wangu. Nyumba si mchezo, kubwa sana. Naona mdau wangu, nyumba hii. Nyumba yetu ndio hapa, hii ndio location yetu hii. Hawa ndo majirani kama wanavyoonekana. Mtaa mzuri, mtaa umejengeka, mtaa wa kishua kabisa. Unaona majirani ya? Nyumba yetu ndo hii. 33 milioni. Unajipatia nyumba hii kwa bei poa kabisa. Vyumba vinne vya kulala. Vyumba viwili ni master bedroom. Ina sitting na dining na jiko. Na store na public toilet. Eneo lake na square mita 400. Nimeshindwa kupata picha za ndani. Funguo.